So nilikuwa nasema kwamba huko ndiko bedroom ndio kila kitu. Huyo ndiye mama tumejuana naye kupitia kujuana naye nikapata kutembelea hii familia na tumepata kupeana ule msaada ambao tulikuwa nao. Ikiwa kama wataka kuwasiliana na hii familia na labda you wish kuwatembelea pia. Najua kuna watu ambao wanafanya wish wanasema kwamba labda hata mimi ningetembea kule at least I can do something. Unaweza kuchukua na namba ya mama but I doubt kama uko WhatsApp. Uko WhatsApp? Simu yake ni ndogo sana. Ukipiga piga direct unaweza kumpata lakini usiache na wewe simu chini. Basi peana namba ya simu alafu 077. Namba yake ni 0717 47 74 Jina Sabina Nyanjama Momanya. Anga itole. Hapa tuko Kiavanyoro. Hapa tuko Kiavanyoro Nyamira County. Alafu Kiavanyoro Nyamira County Kinyoro na Kiavanyoro. Amatieri. Umugambiwa gani yako? Timothy. Anaitwa Timothy. Hiyo ni MCA. Mwamsie. Mwamsie anaitwa Duke Omoti, alafu naye MP Ben Momanyi MP MCA Duke Omoti. Wherever you are, I think tuwaba kuwa nilia siri ya tari ya Yesu. Basi, sisi tunataka tuondoke. Kwa sababu ya time. Mwa angeta kuna chukura? Mungu wa tike bandi? Mungu wa tike bandi? Yani mungu wa tike bandi? Mbona na abu gata. Mbona kuwa abu gata? Mbona mwana abu waka kula. Mbona mwana ya kula mwaya maeti. Sawa, sawa. Mungu wa tike simi ya? Simi ya. Iko nyone simi mwana uko na kuru mungu igori? Mambo na simu wa mjui. Ono tutabuga atinye kito wako na nini. Na inje timbuga atinye. Sawa, sawa. It's okay. Nyombe nini? Ya, ya. Uyo mwisho yu makuwati yu. Ah, yene ya mungrumi? Yene ya mungrumi. Gotari mwoga? Ya, ya. Hamu wa wana. Basi iku wako? Ni ya ndugu, hii nyumba ni ya ndugu yako. Ya, ya makuwati. Akikuja pia nalalanga hapa? Hapa. Anakaa Nairobi? Unafanya kazi. Alikusaidia? Ama? Hapa. Amuna nyumba? Amuna nyumba. Nyumba ndio hapo. Naanguka. Ulipooa huyu? Ulimwoka hii nyumba ama? Kuna nyumba nyingine mlikuwa na nyumba nyingine lakini kalikuwa kadogo. Kalikuwa kadogo. Kakaanguka. Kakaanguka. So mnakaa hapa. Mtajenga hiyo nyumba nyingine lini? Atakuja baada na mimi. Hamjapata pesa ya kujenga nyumba. But kuna mahali pa kujenga. Sio hapo. Uko na uwanja hapa nje? Ni kubwa. Sio. Hapo kaonja peke yake ndio uko nayo. Hapo ndo nalima. Hapana. Kulima. Uko chini. Chamba uko chini yako. Ego inatoshana aje ni kubwa. Sio kubwa sana. Ni kidogo sana. It's okay. Nataka tuone hiyo mahali pa kujenga hapo nje nione inatoshana aje. Hapo. Ah, ndo kashamba peke yako nayo. Hii ni yako ama ni ndugu yako? Hii ni yangu. Oh. Okay, so hapa ndo kuna nafasi. Sawa sawa. Tumeona. Na labda Mungu akitujalia pia. Siku tanza kujenga, utaambia huyu mama, alafu tutakusupport eh. Acha Mungu akubariki. Sini sawa sawa. Tutaonana wakati mwingine. Duniani kuna mambo na ukitaka kuyaona mambo, tembea hii Kenya ujione. Hiyo ni sehemu ya Nyamira na hiyo familia iko chini sana. But najua kwamba Mungu aliye juu ataweza kubadilisha maisha yao. Tunamwaminia Mungu ambaye ametutoa chini akatuweka juu. Sema ikiwa kwamba utaguzwa, ikiwa acha nisisitishe kwamba ikiwa kwamba utaguzwa unaweza ukadonate anything you want for us to change the life of this family ya huyu mzee ambaye anaitwa Ndondi. Masa zingine maandiko yanasema kwamba uliona nikiwa njaa hukunipa chakula. Uliona nikiwa mgonjwa hukunitembelea hospitali. Na hii ndio chance. Na haya ndiyo baadhi ya yale maneno ambayo Biblia inazungumzia. So I'm requesting kwamba kama unaweza kutupatia chochote tubadilishe maisha ya ile familia itakuwa vizuri. Ikiwa kwamba utadonate chochote watoto wale wasome, waje kwa watoto wa maana, wabadilishe maisha yao, wapate pesa ya kununua shamba. Prophecy Production kuna baadhi ya mambo mengi ambayo tunaangazia na hatuchoki kusema kwamba saidia, hatuchoki. Maana kuna wale ambao wanataka wasaidie lakini hawajapata watu wa kusaidia.
Wacha Mungu aliye juu akubariki. Jeni kupatia namba yangu ya simu 0728 764 827. 0728 764 827. Wiki ijayo nitakuwa kwa ile familia, nipate kuwapa tena matumaini, nipate kuangalia jinsi mazingira yepi ambayo yaliyo kule ambako watoto wanahitaji tena warudi shule. Wacha Mungu akubariki na asante sana kwa kuangalia baadhi ya kazi yetu Province ya Eurovision. Tunakujivunia wewe mtazamaji wetu. Na usikose kusubscribe. Watazamaji wetu wengi wanaangalia lakini they don't subscribe. Tafadhali, tafadhali hapo chini guza kidude upate kusubscribe kwa channel yetu ya Province Eurovision TV. Huku tunakuletea mambo mengi sana na tunaamini kwamba mwaka huu Mungu atatutendea mambo makubwa sana. Studio yetu itaweza kubanuka. Ikiwezekana tunaenda very soon, tunaweza kuwa kwa Go TV. Tunamwamini Mungu aliye juu na kwa yote yawezekana. Thank you. Asochora Province Audiovisual.